News and current affairs in brief. News time. Ni aje wase, hii ni Get Radio Sheng News wiki hii, na kama kao na kikodiwa na muhando. Kwa ni baza zime trend this week, COVID-19 mtaani mezidi kutesa, lakini leri benye tulikemba zaidi, kuna magwangi wanajidai madoki wa COVID-19 response team, wanakuja mtaa yako, wakishidai hao ndo wamekuja kukemba situation ya COVID-19, lakini baden wanapiga koto na kupeba kila kitu. Magwangi wameambia wase wakae ridho. Tukiendelea kukemba riba za COVID-19 mtaani, wase undonyo staff sana sana nyo uzindonyo magedha jioni, wanazusha wakisema curfew inawalemea maze. Wase undonyo mei choma, maumena, mamotu uchu wanadai bisa iko down na wadai gova ikembe situation yao juu, hapo ndipenye wanatoa ganji yao. Sasa unajua kama wakati wa kitambo kwa barabara mara mingi tukua tunaingia kuanzia saa 8, lakini saa hii inabidi ukuje hapa mapema by saa 2 kupate kwa barabara ndio at least upate pate kidogo. Kifika hiyo 6:30 huo umefunga. Juu kama mimi natoka mbali kiasi inabidi nifunge 6:30 ndio nisipate hiyo rungu. Kikukua na lockdown by the way tutakuwa na shida sana. Tukemba riba ya wasenye wamekopa maloans na sevukana mayuti kibawa wamelistiwa kwa CRB. Ati so far mita 3.2 wamelistiwa kwa CRB. Ime atisika kutoka last year ulikuwa mita 2.7. Kwa wa mayuti nasemakana 16.6% ukopa loan kwa mobile loan app Jamo ndo lipe ingine. Na so far hii situation sio poa na mostly wanakopa kuanzia so 2 kurudi chini na wakisha kopa wanashindwa kulipa. Na nikimalizia striker wa Tottenham mwenye pia anatoka South Korea, Song Heung-min, itabidi ameingia Armea South Korea, huko hivyo ni compulsory na atasave wiki nei, after hapo hivyo ndo atarudi London kuguzia Tottenham. Alikuwa shasave huko hivyo kiasi lakini sasa hii inafaa malizie juu ni compulsory. Ningependa kusema shukran sana kwa Malion na MPS wote nyuo wamekipit lock to Kenya's number one Ghetto Radio. Unaweza kemba hizi mavidaa kila wiki Sheng News wiki hii. Subscribe to our YouTube channel tutakupeleka na mtaratara kwa riba zote zinazohappen mtaani na globally. Shukran.